Simulisikia Mulisikia mwingine anasema ati atafunga kazi ya mtumba. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, my friend, kama wewe ulizaliwa ukivaa suit, wewe waachana na sisi tumevaa mtumba. Bado sisi ni wa Kenya, tunalipa ushuru na biashara itaendelea. Ama ni aje? Embakasi tumekubaliana? Mimi niko na swali ya pili. So tumekubaliana tunabadilisha uchumi kwanza? Katiba ingoje? Mambo ya viongozi ingoje? Mamlaka ingoje? Mambo ya vyeo ingoje? Tupange ajira kwanza ya vijana kwa kubadilisha uchumi? Hebu nione wala anasema tubadilishe uchumi. Mimi niko na swali ya pili. Hii uchumi imekuwa ikipangwa na wale wanajulikana kule juu, na kampuni kubwa, na wale wanajulikana. Mpaka hata rais wa Marekani amesema hii trickle down ya kupangia juu haisaidii mwananchi wa kawaida. Hapa Kenya mnataka tuendelee kupangia juu kampuni kubwa, wale wanajulikana, nyinyi mngojee huku chini, hamujui itafika lini? Ama mnasema tubadilishe tuanze na huku chini? Tuendelee kupanga na juu ama tubadilishe? Tuanze na chini. Hapa chini ndio tupange ajira hawa vijana kwanza. Hapa chini na tupange biashara yenu kwanza. Hapa chini na tupange mambo ya chakula kwanza, tuondoe njaa. Hapa chini ndio tupande na kila mtu, yani bottom alafu bottom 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 bottom. Wapi watu wa bottom up? Hapa nione watu wa bottom up. Sasa iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.